Nipo hapa kuzungumza na ninyi kuhusiana na umuhimu wa personal philosophy kwa ajili ya mafanikio yako. So, nimeshatambulishwa, naitwa Andrea Mohozia. Personal philosophy ni nini? Naanza na personal philosophy ni nini? And then tazungumzia kwa nini ni muhimu kuwa na hiyo personal philosophy. And mwishoni tazungumzia unawezaje kutengeneza personal philosophy kwa ajili ya mafanikio yako. Sasa, cha msingi kwanza cha kuelewa ni kwamba watu wengi huwa tuna admire watu ambao wamefanikiwa. We admire people who are successful. Na mara nyingi naishia hapa. Wamezungumza waliotangulia na wamesisitiza sana, especially mwalimu aliyotangulia hapa alitoka hapa sasa hivi, kwamba mara nyingi sana kwenye kuna vitu ambavyo vinaleta shida kwenye kutenda, kwenye kuweka vitu unavyovitamani kwenye matendo kwa sababu ya huku ndani. Na hata mitaalfu ametoka hapa amesema shida ni hapa. Fine. Okay? Kwa hiyo tunaishia kwa admire watu ambao wamefanikiwa na kutamani kuwa kama wao. Lakini naomba nikwambie asubuhi ya leo kwamba success is personal. Naomba tuseme success is personal. Na watu naona bado wamesinzia sinzia kidogo. Hebu mguse jirani yako kama amesinzia, mwambie success is personal. Watu waona jirani. Okay. So, success is personal. Na ndiyo maana inakuwa muhimu sasa kwa wewe kudevelop your own philosophy ya mafanikio. Asa, personal philosophy ni kama dira. Dira ya ndani. Naweza nikachora kidogo kama pole sana. Naweza nikaandika neno you. Tumpie makofi jamani, maana alikuwa yeye. So, naweza nikaandika vitu vichache tu. Kwa hiyo hapa kuna wewe. Hapa kuna, nitumie mifano tu ambayo tutaweza kuelewa. Afya, unaweza kuandika afya. Hapa tunaweza tukatumia mfano wa relationships, mahusiano. Hapa tunaweza tukaandika faith. Yes. Naandika upside down lakini nafikiri mtanielewa. Imani, mambo ya imani. Hapa tunaweza tukaandika mambo ya mafanikio. Mafanikio kijumla. Okay, hapa tunaweza tukaandika mambo ya jamii. Society. So tuna vitu vitano hapo ambavyo ni mifano itakayo tuguide kwenye kuelewa umuhimu wa kuwa na personal philosophy. Kwa hiyo kuna mambo ya afya, mambo ya mahusiano, mambo ya imani, mambo ya kijamii na mambo ya mafanikio ambayo ndio hasa nataka kuzungumzia. Sasa personal philosophy yako nimesema ni dira, ni kitu ambacho kinakuongoza kutokea ndani yako. Kwa hiyo wewe uko hapa. Personal philosophy ni kitu ambacho ndio kinakusaidia kutazama dunia na kutazama mambo jinsi yanavyotakiwa kuwa. Personal philosophy ni dira kutokea ndani mwako ambayo inakusaidia kuona dunia inavyopaswa kuwa according to you. Kuna jinsi ambavyo afya inatakiwa iwe according to Mr. Alphonse. Kuna jinsi ambavyo afya inatakiwa iwe according to Mr. Hesper. Kuna jinsi ambavyo afya inatakiwa iwe according to me. Na hizo jinsi zote, hizo namna zote, ndo zitadetermine maamuzi ambayo mimi na Mr. Alphonse na Mr. Hezron tutayachukua towards afya. Kwa hiyo, utakula nini inategemea na personal philosophy yako, dira yako ya ndani kuhusu afya. Kwa dira yako ya ndani inasemaje? Kwamba unaweza kula chochote tu, ili mradi una njaa, si ndio? Na kweli utakuwa unakula chochote. So, utahudhuria semina nyingi zinazozungumzia mambo ya afya. Umuhimu wa kula vizuri, umuhimu wa kula matunda, umuhimu wa kufanya mazoezi. Nilishawahi kuzungumza kwamba kuna tofauti kati ya maarifa na ufahamu. Na namshukuru sana Mr. Hezron, naomba tumpigie makofi mengi sana. Kwa kipindi cha miaka zaidi mitatu, nimekuwa mwanafunzi wake na
kila wakati nazidi kujifunza. Nilikuwa nakaa na Dennis pale nyuma, alikuwa anazungumza kwamba huyu jamaa ni kichwa sana. Kila nikikaa nikitaka concentrate na nigusa, anambia huyu jamaa ni kichwa sana. Kidogo nimwambie bana niache nisikilize. You understand? Okay? Kwa hiyo amenisaidia sana kuelewa tofauti ya haya mambo. Na kuna tofauti nasema ya ufahamu, ya maarifa na ufahamu. Kujua kwamba kupiga mswaki ni jambo jema, ni jambo zuri, hayo ni maarifa. Lakini understanding, ufahamu wa kwamba ni jambo zuri kiasi gani, ndio litasababisha mmoja apige mswaki na mwingine asipige mswaki. Kujua kwamba kuoga ni jambo muhimu ni maarifa ambayo kila mtu anaweza akawa nayo. Mengi tumeyapata mashuleni, kuna kwenye familia na vitu vingine. Lakini kujua umuhimu hasa wa kuoga, understanding hiyo ya umuhimu wa kuoga ndio inasababisha mmoja anaoga, mmoja anasema leo kuna baridi. Ukiwa na understanding sahihi, maana yake hakuna kitu kitakachokuzuia ku take nini action. Sasa personal philosophy ndio inasababisha watu wanatofautiana kwenye mambo ya afya. Nini ule, nini usile, ufanye mazoezi au usifanye, unywe maji kiasi gani, vyote hivyo tunatofautiana kulingana na ndani mwetu kuna dira ipi ambayo endelea to guide kwenye kwenda kuchota maji na kunywa, kwenye kwenda kununua maji na kunywa. Lakini tukija kwenye mambo ya mahusiano, personal philosophy yako ndio itakayo determine wewe utahusiana vipi na watu. Mahusiano nazungumzia in general, sehemu ya kazi, sehemu ya biashara, nyumbani, kwenye jamii, utahusiana vipi na watu inategemea na personal philosophy yako. Inasemaje kuhusu mahusiano na watu? Je, watu ni kitu tu ambacho unaweza ukakanyaga tu ukaendelea na mambo yako mengine, au kwako watu ni kitu muhimu? Kuna watu ambao walidevelop personal philosophies kwenye hilo eneo. Kuna mtu mmoja maarufu sana anaitwa Yesu, aliwahi kusema do unto others. Na anaweza kumalizia sasa, do unto others, hatujui nyewe, as you want others to do unto you, as you want others to do unto you, watendee wengine kama ambavyo unapenda wengine wafanye nini. Hiyo ilikuwa ni personal philosophy yake, alishare na watu ili wajue. Okay, so personal philosophy yako ndio itadetermine wewe unafanya nini na watu kwenye mambo ya mahusiano. Kama ni mahusiano kabisa, labda kama haya mahusiano ya kimapenzi, leo ndio kama ni sahihi sana, mahusiano haya ambayo watu wengi vijana wataelewa hayo, itategemea na personal philosophy yako unapohusiana na kaka au dada, kwa maana ya kutaka kuishi pamoja kama wenza. Itategemea na philosophy yako kichwani inasemaje. Kwamba je, una test tu? Una test mitambo? Alafu ukiona sio una test kwingine? Au unatafuta mtu ambaye ni stable? Unatafuta mtu ambaye ni stable na wewe ni stable? Personal philosophy ndo zinachangia mambo mengi yanakuwa yanavurugika. Hayaendi ambavyo watu wanapenda, kwa sababu hatuja take time ya kukaa chini na kudevelop personal philosophy. Unapoona watu wamekaa kwenye labda ndoa, wamekaa kwa muda mrefu, kuna personal philosophy ambayo inawaguide wao kama kapo. Wewe na wewe tengeneza ya kwako. So kwenye jamii inatakiwa iwe vipi? Watu waishi vipi? Mambo yaendeje kijamii? It depends na personal philosophy yako. Ulishaona, of course, hilo sio swali, itakuwa ni jibu tu. Na mimi ulishaona kwamba mtu anatembea anakunywa maji alafu anatupa nini? Chupa ya maji. Anatupa tu barabara. Kwenye darasa anatupa. Kwenye darasa siku hizi kuna dustbins, ndio wameweka kidogo. Lakini mtu anatupa wapi? Huyu mtu view yake, mtazamo wake kuhusu jamii ukoje? Na mwingine ukimuuliza anakuambia sasa wanaofagia watafanya kazi. Unaweza kupata picha ya mtu mwenye personal philosophy hiyo. Kwamba ninatupa kwa sababu kuna mtu mwingine atafanyaje? Ataokota, atasafisha. Huyu mtu kwenye kufanikiwa inakuwa ni changamoto sana. Kwa sababu ukiangalia personal philosophy zake za mambo mengi tu zina changamoto. Okay? Zina changamoto. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye mafanikio itakuwa ni shida kwake sana kufanikiwa. Sasa tukija kwenye swala la mafanikio ambayo ni topic ambayo ni general. Mafanikio yapo aina nyingi sana. Lakini wengi tunapozungumzia mafanikio tunazungumzia mafanikio ya kiuchumi. Ili uweze kufanikiwa kiuchumi, it's the same. Kama nilivyosema, ili uwe na afya bora inabidi udevelop personal philosophy yako kuhusu afya. Na iwe the right philosophy. Sio kwa sababu unaweza kudevelop personal philosophy kwa kutengeneza tu yoyote, mtazamo wote ule.
Philosophy ni zile imani, beliefs. Imani zile ambazo unazo, ambazo hautaki kuzibadilisha, hauko tayari zibadilike kirahisi. Si kwamba hauwezi kuzibadilisha, ila hauko tayari zibadilike kirahisi. Imani zile beliefs ambazo uko nazo internal kuhusiana na labda afya, mambo ya mahusiano, mambo ya imani. Hiyo ndio personal philosophy yako. Lazima kuwa na vitu ambavyo, au niseme, lazima mpaka hapo ulipo, kuna vitu ambavyo kwako non-negotiables. Vitu ambavyo yani huwezi kunegotiate na mtu. Personal philosophy ndio hizo non-negotiables. Kwamba kuna vitu hutakaa ufanya. It doesn't matter mazingira yanasema. Kuna vitu hutakaa uacha kufanya. It doesn't matter mazingira yanasema. Kuna sehemu hutakaa uende. It doesn't matter mazingira yanasema. Kuna mtu anasema mimi siwezi kwenda disco. Siendi. It's not because naona siendi disco. Ana hiyo philosophy amelelewa. Sikasi nelewa. Mwingine anasema mimi siendi kanisani kwa sababu ni ratiba. Nitakuwa nakwenda kanisani kwa sababu naona kuna umuhimu wa kwenda kanisani. Usiseme wewe mbona unafanya hivi tofauti. Hapana, hiyo ni philosophy yako. Wewe develop ya kwako ambayo ni sahihi na watu wengine wataifollow. Kati naona vizuri. Tumesikia hapa kuhusu superior mind. Nafikiri ni somo pana sana ambalo tunamwomba Mr. Alphons kwenye tupate fursa tena kulisikia kutoka kwa Mr. Hesro. Ni somo pana sana. Kuna watu ambao wanatengeneza personal philosophy ambayo inakuvutia hata wewe mwenyewe. Mtu yuko Marekani na personal philosophy yake, wewe unaiiga ukiwa huko Tanzania na unaamua kuiishi yeye personal philosophy. That's a superior mind. Kati naona mpaka. Kwa hiyo non negotiable zile ukiwa umezidevelop, umezitengeneza, ndio zitachangia wewe kufanya vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya ili upate yale mambo unayotaka. Kwenye mambo ya mafanikio kwa mfano, mafanikio ya kiuchumi. Maamuzi unayoyachukua kuhusiana na labda niseme investment decisions, maamuzi ya kuwekeza pesa yako na muda wako na emotions zako kwenye jambo fulani yanategemea na personal philosophy yako. Wewe kama wewe unamtazama upi kuhusu mafanikio ya uchumi? Changamoto zinawakuta watu wote. Nini kinasababisha mtu mmoja anakuwa na changamoto ile ile? Hatuwezi kusema exactly the same, lakini tunaweza kusema similar kwa Kiingereza. Zinafanana changamoto. Lakini mmoja anatoka katika ile changamoto akiwa even stronger. Na mwingine ile changamoto ina put down kabisa na ina destroy. Na hainuki tena. Anabaki ni mtu tu wa kulalamika kila siku day in day out. Kwamba mimi nilifiwa, mimi ni yatima. Lakini kuna yatima wangapi ambao wamefanikiwa? Wengi, si ndio? Ulishawahi kujiuliza watu kama kina Donald Trump? Ametoka familia bora, amepata pesa almost $1 million ya kuanzisha biashara, bilioni kama 2 za Tanzania ndio mtaji aliopewa na baba yake, alikopeshwa kaanzisha biashara, kaanza biashara, akafanya real estate, akafeli, akaanza kudaiwa everywhere, akarudi mpaka negative. Watu wangapi ambao wakisha feli biashara ndio mwisho wa maisha? Wengine wana commit suicide. Personal philosophy yake ndio inamguide kwamba I will rise again. Ndio maana anapenda sana maneno again. Hata leo kwenye huko kwenye utawala wake anasema make America great again. Anapenda sana hicho kitu. Ni personal philosophy yake kwamba you can rise again. Ndio maana alitoka alipokuwa chini kule zero, akarudi mpaka juu. Na leo hii yuko juu ya pale alipokuwa mwanzo. Kuna watu wengi sana ambao mambo hayakuendea vizuri kibiashara walipoanza. Lakini leo hii wako juu kwa sababu ya personal philosophies ambazo walizidevelop. Ambazo ndizo zilikuwa zinamguide kwamba hapa nilipo ni temporary. Sikapi nielewana ndugu zangu. Sasa usipokuwa na personal philosophy ya kwako wewe, ina maana utakuwa unaenda na maisha kijumla jumla. Watu wakija hapa na wewe unakuja. Wasipo unauliza leo watu hapa, kuna mtu mwingine anauliza mindset training imeanza. Anamtext mwenzake, vipi uko ndani, watu wapo? Hana kitu kinachomguide, kinachompush ndani. Personal philosophy yako ndio itadetermine wapi utakwenda na wapi hutakwenda. Na si kwa sababu kuna mwingine anaenda au haendi. Naomba nirudie. Personal philosophy yako ndio itadetermine wapi utakwenda na wapi hutakwenda. Na si kwa sababu kuna mtu mwingine anakwenda au haendi. Kama unaenda kanisani kwa sababu wazazi wanakwenda, hauna personal philosophy. Unaishi kwa personal philosophy za wengine.
kama unafanya business flani kwa sababu kuna watu wengine wanafanya, manake hauna personal philosophy inayokuguide kwenye mambo ya investments, inayokuguide kwenye mambo ya financial success. Kwa hiyo manake watu wengine wakiacha, na wewe utafanyaje? Utaacha. Tunaona ndugu zangu. So, it's really important kuweza kufahamu haya mambo ya wealth, success, faith, relationship, tunakisha kuzungumzia hapo. Na sasa ni ende haraka kidogo kwenye upande wa namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza personal philosophy yako. Unaweza ukadevelop vipi personal philosophy yako? Cha kwanza cha kuangalia, unatakiwa ujifunze kwenye mafanikio yako na mahali uliposhindwa mafanikio. From your success and failure. Learn from your success and failure. Mara nyingi sana watu tukifanikiwa tuna celebrate tu. As if hakuna kitu cha kujifunza kwenye mchakato wote wa mafanikio yako. And that's why ni rahisi sana mtu akaweza kufanikiwa alafu baadaye akafail moja kwa moja. Kwa sababu hakujifunza mchakato wa yale mafanikio. Ni muhimu sana ukatake time kujifunza kwenye maisha yako mwenyewe, kwa sababu hapa tunazungumzia your personal philosophy. Ni muhimu ukaangalia maisha yako yote toka umekuwa mdogo, ni mahali gani uliwahi kufanikiwa kwenye nini? And then jiulize, ni nini kilisababisha ukafanikiwa? Uliwahi kufeli kwenye nini? And then jiulize, ni nini kilisababisha ukafeli? Take the time, sit down na ufanye evaluation ya maisha yako. Hiyo ni njia moja muhimu sana na ya kwanza kabisa ya kutengeneza personal philosophy yako. Wakati mimi niko mdogo, tumekuwa katika familia ya mzazi mmoja. Na mama yetu sisi alikuwa anatufundisha toka tukiwa wadogo kwamba ukitaka kufanya chochote hapa duniani, fanya. Usiulize mtu yeyote. Usiniulize mimi. Usifanye chochote. Just do. But don't run away from the consequences. Kwa tukiwa wadogo, tulitaka kwenda kucheza, yani huna haja ya kumuuliza mama nikacheze. Ah, wewe unafanya kumwaga. Ila kama kuna majukumu ulikuwa umepewa. Nafikiri mnaelewa wale mama kia kweli. Alafu hujayatimiza na umeenda, anakwambia nenda tu kacheze. Ila ukirudi sasa. Ile wakati wa dinner ile. Sasa kuna majukumu ulikuwa hujayatimiza, nafikiri unaelewa mchakato utakaoendelea pale. So from an early age tulijifunza kwamba kufanya jambo na kukosea wala si kitu cha ajabu. Yes. Ila unakuwa unawaza zile consequences za hicho kitu. Itatakiwa uzibebe na wala usimlaumu mtu yoyote. Kwa hiyo mimi toka niko mdogo na hata nilipokuja kuwa mkubwa sijawahi kuomba ruhusa ya kufanya jambo lolote kwa mtu yoyote. Nilipotaka kusoma law, nimesoma seminari. Nilipotaka kusoma law, sikuuliza familia kwamba nikasome nini. Mimi niliamua nikasome. Nilipoamua kuacha kwenda kwenye mambo ya kuwa advocate na nini mahakamani, nikaamua kwenda kufanya kazi benki. Wala sikuuliza familia, sikuuliza ushauri kwa mtu yoyote. I decided naenda kufanya kazi benki. Nilipoona kwamba muda wangu sasa wa kufanya kazi katika kujishughulisha na ajira umefika, umekwisha, wala sikuomba ushauri kwa mzazi. Kwamba sasa nataka niache kazi, unasemaje? Niliamua tu kuuliza hivi. Nilipoanza ujasiriamali, nimekuwa nafanya biashara hii na kuja biashara nyingine na kuja biashara nyingine, wala sijawahi kuomba ushauri kwa mtu kwamba nifanye nini. Why? Kwa sababu kuna philosophy moja nilijifunza alongside hiyo philosophy niliyojifunza kwa mama, kuna philosophy nyingine nilijifunza kwa mtu anaitwa Ralph Waldo Emerson. Anasema don't go where the path may lead. Go instead where there's no path and leave a trail. Your statement imeshape maisha yangu kiasi kubwa sana. Anasema usiende mahali ambapo kuna njia tayari. Hiyo ndio philosophy yake. Nenda mahali ambapo hakuna njia. Alafu wewe uache alama. Watu wao wanakuja wanasema kuna mtu aliwahi kupita hapa. You give hope to the world. So mimi hata kwenye familia vitu ambavyo nimevifanya ni vitu ambavyo katika familia kuna mtu aliwahi kufanya. Inaleta matatizo mengi kwa sababu watu wanataka uende na maisha jinsi yalivyo na utaratibu jinsi ulivyo, ume graduate, kaajiriwe, basi maisha yaendelee. Lakini mimi na philosophy nyingine. Kwamba nataka nifanye vitu ambavyo havijawahi kufanya na mtu yoyote. Sijajua sababu za watu wengine hawakufanya huko nyuma kwa nini.
but I don't care, I don't mind that. Nacho kiangalia mimi ni watoto wangu na wajukuu zangu. Wakija duniani wakute kuna trail. Wakute kuna njia fulani kuna mtu alipita. Haijalishi aliishia wapi. Wataendelea pale ambapo niliishia. That's my philosophy. Na hiyo inakuja kwa kuangalia maisha yangu wapi nilifanikiwa na wapi nilifail kwenye maisha. Nini kilisababisha? Na jambo la pili la namna kutengeneza philosophy yako ni kama mfano nilioshare hapa wa Rafa wa Amazon au kwa mama ni kustudy mafanikio ya watu wengine na philosophies za watu wengine. Watu wengine wamefanikiwa kwa sababu zipi? Na philosophy wanazozishikilia katika maisha zimewafikisha wapi? You can learn from other people. Kwa hiyo unaweza kujifunza kwenye mafanikio yako mwenyewe na mafanikio ya watu wengine. Lakini pia unaweza kujifunza kwa kutumia philosophy za watu wengine. You can just copy and paste. Kama bado unaona ni ngumu kwa kutengeneza personal philosophy ya kukuguide kwenda kwenye mafanikio yako, basi copy philosophy ya Mr. Alphonse. Kwa sababu si amefanikiwa. Copy philosophy ya Dale. Amefanikiwa. Copy philosophy ya the late Kobe Bryant. Love him so much. Yaani jana katika siku ambazo nimelia ni jana. Alafu sasa watu wanashangaa sana unalia nini? Mimi tu. Unalia mtu amekufa Marekani. Unaona mtu anaona your heartless. Watu wanakufa ngapi Tanzania hapa uli? Nikamwambia my friend, hiyo kitu inaitwa influence. Kama mtu amekufa na hajawahi kuinfluence, ni vigumu sana kulia. Hata kama ni jirani. Lakini kama mtu amekuinfluence hata kama yuko Brazil na hujai kumuona, unaweza kulia. Watu walilia Mandela amekufa na iko huko. You understand? Kobe Bryant alikuwa na philosophy moja ambayo mimi nilipenda sana. Kuna mtu alikuwa anasimulia shortly. Kuna mtu alikuwa anasimulia anasema kuna siku ni mchezaji mwenzake. Kuna siku niliingia gym. Nilipoingia gym nikakuta Kobe Bryant ameshacheza, ameshafanya mazoezi binafsi kwa muda kama wa masaa mawili hivi. Amecheza, amesweat kwa kweli. Lakini nilipoingia gym nikasema ngoja nifanye naye mazoezi kama 1 hour hivi. Alafu nitaondoka. Nikafanya mazoezi 1 hour, nikamaliza nikaondoka. Yeye bado anaendelea. Nikaenda nikaoga kwenye mabafu huko nikasopsop kidogo nikavaa nikaanza kuondoka nasikia tu mlio wa mpira huko kwenye gym bado unaendelea. Then baadaye nikaja nikamuuliza huyo mtu anasimulia. Anasema nikaja nikamuuliza kwa Ibrahim. Kwa nini unafanya mazoezi? Kwa nini nilikukuta kwenye gym? Na nimefanya mazoezi na wewe na nimeondoka nimekuacha. Akasema nimefanya hivyo kwa sababu nilipokuona unakuja nilitaka kukuthibitishia kwamba no matter how hard you work I am willing to work harder than you. That was comprehend. Philosophy yake ni kwamba haijalishi wewe utapiga kazi kiasi gani. Yeye yuko tayari apige kazi kuliko wewe. Hicho ndio kinamfanya mtu anabadilisha maisha ya watu wengi duniani. That was the philosophy. Ukitaka unaweza kukopi hiyo philosophy pia kwenye upande wa kupiga kazi kwamba haijalishi mtu mwingine anafanya kazi kiasi gani. Wewe uwe willing kufanya kazi zaidi yake. Hizo ndio philosophy za kina Cristiano Ronaldo vijana najua mnawafahamu. Anafanya mazoezi extra baada ya mazoezi ya timu. Wengine wanaondoka yeye anabaki anafanya mazoezi extra. Hicho ndio kinamfanya anakuwa analipwa hela nyingi sana hata kwenye Instagram huko kuliko wachezaji wengine wote. Kwa sababu hiyo philosophy yake. Okay? So, nimezungumzia kuhusu kuangalia maisha yako, kuangalia wapi ulifanikiwa na ulifail, kuangalia watu wengine wapi walifanikiwa walifail, kukopi philosophy za watu wengine nimetoa mifano kadhaa hapo sasa hivi. Na kitu kingine unatakiwa ukae na kuobserve maisha. Kitu ambacho wengi hatufanyi ni kukaa peke yetu mahali fulani ambapo hapana mtu. Wengi sana tunaishi wanaita frantic and frenetic life. Maisha ambayo ni busy. Yako packed na vitu. Amezungumza mwalimu kwamba kwa sababu huku ndani mazungumzo yenyewe yani yanapishanapisha. Unajua? Yaani haukai na mazungumzo ambayo yametulia. Sasa ili pia uweze kufikia hiyo hatua ni vizuri wewe mwenyewe hata mazingira ya nje basi tafuta mahali ambapo pametulia. Ndio, ukianza kwenda mahali palipo tulia kama ufukweni labda, inawezekana bado shida yako itakuwa kichwani mazungumzo yanapita milioni kidogo. Hautulii. Lakini mazingira ya nje ninaamini mimi yatakusaidia sana kuanza kujenga utulivu wa ndani. Kwa sababu kuna kitu kilichokupeleka kule. Utakuwa mawazo yako yakihama, then kidogo kidogo yanarudi tena. Kwamba nilikuwa naandika kitu fulani, nilikuwa nafikiria kitu fulani. Yanahama tena, yanarudi. Ukiwa na maisha aina hiyo ya kutafuta utulivu wa nje,
itakusaidia sana kwenye kujenga utulivu wa ndani. Sasa kwa utulivu wa ndani ndio ambao ninasema utakusaidia kuanza ku observe maisha. Ili uweze ku develop personal philosophy yako, jifunze ku observe maisha yanavyokwenda. Kwa sababu tumesema philosophy yako ni the way unavyoona vitu na unavyoamua unataka vitu hivi viendeje. Sio government unavyoamua. This is why nchi hii hii, government hiyo hiyo, serikali hiyo hiyo, vyama hivyo hivyo, kuna watu wamefanikiwa, kuna watu hawajafanikiwa. Kikwete yule yule, kuna watu walikuwa wamepanga na Magufuli yupo na bado wamepanga. Lakini kuna watu wakati wa Kikwete walikuwa wamepanga na sasa hivi wamenunua nyumba. What is the difference? Personal philosophy. Personal philosophy ndio inasababisha kuanzia Januari mpaka Disemba bank accounts zinatofautiana balance. Nini kinasababisha? Maisha ni yale yale, biashara ni zile zile, watu wanalalamika vile vile huko nje. Personal philosophy yako inasemaje? Kwamba maisha ni magumu sasa hivi? Kuliko lini? Ambapo wewe maisha yako yalikuwa mepesa. Personal philosophy ndio ita shape the way you act. What you are going to do and what you are not going to do. Personal philosophy ni muhimu kuliko tunavyofikiria. Na hicho nimesema ni kitu personal. Sasa success is personal. Na bila personal philosophy, you can never make success personal. Utakuwa unaishi kwa mafanikio ya watu wengine ya juma juma. Nimalizie tu kwa kusema kwamba kuna mifano michache ambayo nitaitoa ya personal philosophies, baadhi yake nimekwisha kuitoa, ambayo itatusaidia sana kwenye kuona jinsi ambavyo watu wengine walifanikiwa kwa sababu ya kufanya mafanikio kuwa kitu personal. So, kuna mtu anaitwa Zig Ziglar. Zig Ziglar. Hivyo hivyo ninavyotamka. Zig Ziglar. Yeye alikuwa na filosofi yake moja kuhusu mafanikio ambayo watu wengi sana wameitumia na wengi sana wanaikoti. Anasema hapa duniani unaweza ukapata kitu chochote unachokitaka. Nadhani kuna watu wameshajua inavyoishia mwisho. Unaweza ukapata kitu chochote unachokitaka including financial success ambayo tunaizungumzia zaidi. Sawa? Hapa duniani unaweza ukapata kitu chochote unachokitaka kama au endapo utawasaidia watu wengi zaidi kupata kile wanachotaka. Can you imagine such a wonderful statement? A wonderful philosophy. Kwamba yeye alikuwa anaona dunia, anaona mafanikio kwa style hiyo. Kwamba nikitaka kufanikiwa, nitafute watu wanaotaka kufanikiwa, niwasaidie. Au nitafute watu wanaohitaji jambo fulani, niwasaidie. Kwa hiyo ukiingia kwenye biashara, amezungumza mwalimu kwamba wengi tunaingia kwenye biashara hatuna mind ya biashara. Mojawapo ya statements ambazo zinajenga a very good mind ya biashara ni hiyo. Kwamba nikiingia kwenye biashara sio nataka kuuza shati tu kwa sababu kuna watu wanataka kubaka. Unatakiwa uende deep zaidi. Una provide need gani? Una solve tatizo gani kwenye jamii? Kuna wajasiriamali wengi sana humu ndani na mimi. Lakini jiulize kinachotofautisha mafanikio hasa katika swala hilo la wajasiriamali ni namna ambavyo una behave kwenye swala la needs za watu, needs za wateja. Unakwenda kutatua tatizo gani kwenye jamii? Inawezekana watu mnafanya biashara hiyo hiyo moja. Mko katika mazingira yale yale. Bei zote ziko vile vile. Lakini tofauti inakuja wapi? Nani ambaye anajishughulisha na kutatua matatizo ya watu wengi zaidi? Huyo anafanikiwa. So Zig Ziglar alisema, you can have anything you want in this world if you help enough people to get what you want. Kuwa ni mfano wa personal philosophy ambayo inaweza ikamfanikisha mtu. What is your personal philosophy? Kuna mtu mwingine, nishasema mfano wa Yesu, do unto others what you want them to do to you. Lakini kuna mtu anaitwa Steve Jobs. Watu wangapi tunakubaliana kwamba muda ni mfupi hapa duniani? Nimesikia sauti kama za watu wanne. Wangapi tunakubaliana muda ni mfupi hapa duniani? Okay, wote. Sio wote. Kwa sababu kuna watu hawajaonyesha mkono wala hawajasema. Okay? So niseme labda wengi. Na wale ambao hawajajua muda ni mfupi, maybe kwa sababu hawajajua wanatakiwa fanye nini duniani. Unajua kama hujajua unatakiwa fanye nini duniani, huwezi jua muda ni mfupi. Once you know why you are here, you start being in a hurry. Ndio kina Steve Jobs, ndio kina Kobe Bryant. Anacheza kama vile dunia inaisha. Na kweli dunia yake imeisha. It is as if alikuwa anafahamu. Kuna biashara ambayo mimi nafanya na wenzangu na kuna mtu ambaye aliondoka duniani kama miaka miwili iliyopita. Lakini the way alivyokuwa na behave kwenye business ni kama vile alikuwa anaona kwamba ana siku chache zimebaki.
You understand? As a Steve Jobs, alisema muda ni mfupi sana hapa duniani. Kwa wewe kupoteza muda wako ukiishi maisha ya watu wengine. Usipoteze muda wako kuishi maisha ya watu wengine. Time is short to do what is important. Hiyo ni personal philosophy yake. Na ameondoka duniani. Lakini alichoacha ni nini? Watu wangapi na simu za mkononi huko ndani? Smartphones ni maana. Na watu wangapi wana iPhone? Unajua kuna tofauti ya simu smartphone na iPhone. Eh? Wewe iPhone number plate ni kwa maana. Okay. So unaweza kufahamu value ambayo ameiacha Steve Jobs duniani ni kubwa kiasi gani? Ukitafakari hili jambo utaelewa philosophy yake. Kwamba muda ni mfupi kwa kufanya mambo ya maana. Lakini kuna mtu ambaye ni co-founder wa kitu kinaitwa Coursera. Coursera ni nafikiri tunafahamu Coursera ni nini, right? So yeah, alisema kwamba look for opportunities to leave the world a better place. Kwa hiyo philosophy ambayo ilimsaidia mpaka akaanzisha Coursera pamoja na mwenzake anaitwa Daphne Koller. Mpaka wanaanzisha Coursera, kilichokuwa kinawa push ni kwamba wanatafuta namna ambayo haijawepo duniani ya kufanya dunia iwe a better place. Sasa kama unataka mafanikio ya kiuchumi, whatever, wewe unatafuta opportunity zipi za kurahisisha maisha ya watu wengine, za kufanya dunia iwe sehemu bora zaidi ya vile ulivyoikuta wakati unakuja hapa duniani? Hii ndio philosophy yake. Tafuta fursa za kuifanya dunia iwe bora kuliko ulivyoikuta. Sio tafuta changamoto. Watu wengi tunatumia muda mwingi kuwaza changamoto. Sina nauli. Kuna mtu anaweza kaa hapa ndani hana nauli kweli. Nazungumza tu ni mfano. Lakini mazungumzo yote hapa ambayo yametokea hapa mbele, yani hayaingii kabisa kichwani kwa sababu anawaza tu hivi ni kitu. Haya yote yanazungumzwa ni mazuri ndio. Lakini twende mbele turudi nyuma. Unajua hapa anasema nini? Twende mbele turudi nyuma. Nikitoka hapa nitakuwaje? Haoni opportunities kabisa. Anaona tu challenges. Nikifika nyumbani itakuwaje? Hajui atakula nini. Sasa anaona tu nini? Challenges. Huyu mtu anasema look for opportunities to make the world a better place than before. Kwa hayo matatizo niliyosema na muda umekwenda sana, tunashukuru sana kwa kunisikiliza. Do not forget to develop your own personal philosophy, because success is personal. Success is personal.